Semi. Alipigwa na butwa. Haya ya 34 haya. Alipigwa na butwa alipoona wekundu wa jua ukimeza na vilima vya magharibi. Kwa hivyo nani huyo alipigwa na butwa? Sabina. Sini sawa? Kwa sababu ngiza ilikuwa inaingia lakini haoni. Alijifunga kibwebwe. Si hata imejieleza. Kwa hivyo alitia bidii kwenye kazi zake ili kumpa nini mahitaji yote nani? Sabina. Sabina. Kulaza damu. Soma tu kurasa. Kwa hivyo hapa ni tunaelezewa jinsi ambavyo binamu zake walikuwa wamekuwa wavivu, si ndio? Baada ya kutoka shule ya bweni ya Golden Heart walikuwa nakaa pale bila kufanya chochote na wanamuita Sabina wafanyie, si ndio? Wakiwa wavivu kule kulaza damu. Haukutiwa doa. Ukurasa 37. Kwa hivyo huyu ni nani? Sabina, si ndio? Kwa hivyo zile hata kama alikuwa anafanya kazi nyingi nyumbani, bado masomo yake yalidhibiti kuwa kwanza darasani. Miguu ya Sabina ilikufa ganzi. Kurasa 37. Soma sehemu yoyote. Kwa hivyo walikuwa naishiwa nguvu na miguu kwa sababu ya kuitwa na mwalimu mkuu, si ndio? Wakati walikuwa pale katika matayarisho ya mtihani wa kidato cha 4, si ndio? Alikuwa anawapa yale masharti. Atusomizo zingine tu bila wao kusoma, tutasoma tashhisi. Sabina anamuelezea mwalimu mkuu masaibu yake kuanzia utandu hadi ukoko. Kurasa 37. Hakusema be wala te. Itakuwa najipalia makaa. Kuchana mbuga, ukurasa 38. Kukodoa macho, ukurasa 38. Sabina alijishika tama, ukurasa 40. Utandu hadi ukoko, ukurasa 37. Tashhisi. Kwa hivyo tashhisi ni nini? Unaitwa pia uhaishaji, kuvipa vitu visivyokuwa na uhai sifa za nini? Za binadamu. Kama sasa hivi unasema huu ni mguu wa dawati. Unajua sasa umeipa sifa ya binadamu, si ndio? Unaitwa pia uwaishaji. Wekundu wa jua ukimezwa na vilima vya magharibi. Ukurasa 34. Tusomewe. Alipigwa na butwa kuona wekundu wa jua ukimezwa na vilima vya magharibi. Siku zilipojikunja na kuunda wiki. Ukurasa 36. Kwa hivyo siku haziwezi zikunja, si ndio? Binadamu ndiye anajikunja tu. Kwa hivyo hapa tunaambiwa kuwa namna ambavyo siku ziliharakisha, si ndio? Ikawa wiki. Ukurasa 36. Haya ya. Mwanzoni, mambo ya dunia magumu kutokana na majukumu mazito aliyopewa. Siku zilipojikunja na kuunda wiki na mwezi kuwa miaka, Sabina alipata uzoefu. Kauli hiyo ilipenya masikioni mwa Sabina na kuingia hadi moyoni. Ukurasa 37. Kauli hiyo ilipenya masikioni mwa Sabina na kuingia hadi moyoni. Alijikuta akikemea vikali kwa kutikisa kichwa kwa kazi kama mgonjwa aliyekuwa anaumwa. Vizuri. Maneno ya mwalimu mkuu yaliibua mjadala akilini mwa Sabina. Ukurasa 37. Kwa hivyo maneno hayawezi yakaibua mjadala, hayawezi yakazungumza, si ndio?
maneno ya mwalimu mkuu yalikuwa mjadala kidini wa Sabina. Nitafanyaje kufika shuleni kabla ya saa 2 asubuhi? Mhm, vizuri. Kwa hivyo inamaanisha kuwa alikuwa pale anajaribu kujisaili vile atafanya ili aweze kufanya nini? Mtihani. Haya, 5. Hata ng'ombe kumsikitikia. Ukurasa 38. Kwa hivyo ng'ombe hawezi kumsikitikia. Ni mtu ndiye anasikitikia mwenzake. Mhm. Giza kuu likaiva nyumba. Kurasa 39. Kitu huvaliwa na binadamu. Aha, tusomee hiyo sehemu yote. Akili za masomo kuna. Zinachangamkia barua ya mambo ya wanaume tu. Mamako alikuwa vivyo hivyo na unajua kilichomfanyika. Pili, mtoto wa miaka 4. Mwanamke alimfuata. Alikizima kitambara kile na bila kumkamanya. Vizuri. Yaani kukausa. Sitiari. Sabina alipata fursa ya kumtapikia mwalimu mkuu. Ukurasa 37. Kwa hivyo alipata fursa ya kumwambia yote, si ndio? Aliyokuwa moyoni, tusomee. Najipalia makaa, ukurasa 37. Kwa hivyo atakuwa anajiletea bala. Yunuke ameiva wekundu, kurasa 38. Kwa hivyo alikuwa amekasirika sana, si ndio? Yunuke.